nataka ujue ya kwamba sio kila kitu kwenye Biblia kimefunuliwa kila mtu kuelewa. Kuna vitu ambavyo Mungu alivificha kwa ajili ya watu wake. Yesu akawaambia mitume katika Marko sura ya 4 mstari wa 10. Marko sura ya 4 mstari wa 10. Akaambia mitume akawaambia, naye alipokuwa peke yake. Maana kabla ya hapo, awali ya hapo, alikuwa na makundi, maelfu ya watu waliomfuata, mamia ya watu waliomfuata. Akawa akiwaambia, akiwafundisha kwa mifano na misemo. Lakini mara hii amebaki na wachache. Anawaambia wakiwa peke yao. Baada ya kumuuliza, maana kuna mambo Yesu alikuwa anazungumza hayaeleweki. So maandiko yanasema alipokuwa peke yao, wale watu waliomzunguka, wale tenashara, walimuuliza habari ya ile mifano. Mstari unaofuata akawaambia, ninyi mmejaliwa kuijua siri ya ufalme wa Mungu. Nisikilize mtu wa Mungu. Kung'aa kwako katika ufalme wa Mungu, mafanikio yako katika ufalme wa Mungu, ipo katika rehema ya wewe kujua siri za Mungu. Kuna siri katika ufalme huu zinazowatengeneza manyota. Siri za Mungu, siri za Mungu zitakufanya nyota duniani. Kuna siri ukijua, matatizo ambayo wengine wanayapitia wewe hautayapitia. Kama unaamini sema amina iliyo hai. Kuna siri ukijua leo, hakuna mlango utafungwa mbele yako, maana utajua kutoka. Nasema utajua kutoka. Kila silaha watakayo kufanyia wewe, utakuwa na silaha kubwa kuliko silaha walizotengeneza. Anasema ninyi mmejaliwa kuijua siri ya ufalme, bali wale walio nje yote hufanywa kwa mifano. Mstari unaofuata anasema, ili wakitazama watazame wasione, na wasikia wakisikia wasikie wasielewe, wasije wakaongoka, wasije wakapona, wasije wakafunguliwa na kusamehewa. So kinacholeta kuongoka, kuongoka ni kutoka kwenye shida, kuongoka ni kutoka kwenye changamoto unayopitia, ni wewe kujua siri. Kuna siri ya kutoka, na leo Mungu anafunua siri, siri ya wewe kutoka kwenye hiyo changamoto. Kama ni wewe, nisikie usema amina iliyo hai. Sema tena amina iliyo hai. Nasema sema amina iliyo hai. Neno la Mungu limebeba siri, ni funguo za kutoka. Hakuna mlango ambao adui atakufungia. Ukiwa na ufunguo kutoka, hautaendelea kulilia ndani, utatoka. Na leo kuna mtu kwa siri hii anatoka. Paulo akaandika katika Wakorintho wa kwanza 2 ule mstari wa 6. Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 6 anasema, walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika. Kuna hekima ambayo sio ya dunia hii. Leo Mungu anataka kukupa hekima sio ya dunia hii, hekima ya mbinguni. Hekima ya mbinguni itakufanya utawale duniani. Sema amina iliyo hai. Hii ni hekima. Anasema wanaotawala dunia hii upatilika. Wanapokutana na hekima hii wanakuwa batili. Do you know leo kuna mtu anapatilisha uchawi? Yaani uchawi utakuwa batili. Walichotumia kufunga watu wa kwenu kitakuwa batili. Haijalishi mchawi mkubwa namna gani aliyetumika kufunga maisha yako, leo tunapatilisha uchawi wao. Nasema hekima ya wachawi inapatilika mbele ya mtu leo. Kama ni wewe sema amina iliyo hai. Mstari unaofuata anasema, bali tuanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa. Na leo ninakwenda kumfichulia mtu hekima ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Hekima hii ambayo ni siri ya kuoshwa miguu, Mungu aliandaa kwa ajili ya utukufu wetu. Walisema hautainuka,
wakatumia madawa kukufunga, wakatumia maneno kukufunga. Hawakujua ya kwamba iko hekima ya Mungu tarehe 20 na ngapi ambayo hekima itaachiliwa, na hivyo vifungo walivyotumia kuyafunga maisha yako, hiyo hekima itapatilisha. Leo tunapoiangalia hekima hii ya kuosha miguu, sijali ni nani aliyekufunga leo, nisijali ni nani aliyekufunga, tunapatilisha uchawi wao, tunapatilisha uganga wao, tunapatilisha nguvu zao. Kama unaamini sema amina iliyo hai.